Waswahili wanasema ukiwa mlafi hutakiwi kuwa mchoyo. Ukiwa muongo unatakiwa uwe mtunza kumbukumbu kweli kweli. Kwa sababu amini ya kwamba ipo siku inaweza kuja kukutokea puani. Teknolojia ni moja kati ya nyenzo ambazo zinakuwa kwa kasi kweli kweli hapa ulimwenguni. Lakini je, teknolojia inakusaidia? Teknolojia ikitumika vizuri inaweza kukuletea faida kubwa na maendeleo makubwa kweli kweli. Lakini kama ikitumika ndivyo sivyo, pengine ina uwezo mkubwa wa kukuadhibu, tena kukuadhibu sana. Leo hii nataka nikupitishe kwenye teknolojia mpya ambayo imekuja kwa watumiaji wa simu hapa nchini pamoja na maeneo mbalimbali duniani. Leo hii nataka nikupitishe kwenye teknolojia mpya inayofahamika kama eSim. Teknolojia ambayo inakuruhusu kutumia laini moja ya simu katika simu nyingine pasipo kutoa laini, pasipo kubadilisha simu. Teknolojia ya eSim inawezesha watumiaji kuunganisha namba ya simu na mtandao wa simu moja kwa moja katika simu bila kutumia SIM card, yani laini ya simu. Kwa sasa watumiaji wa Airtel na Vodacom wanaweza kuwa na eSim katika simu ambazo zinakubali teknolojia hii. Ni teknolojia ambayo ni rahisi na inaondoa usumbufu wa kuhamisha SIM card. Pia kama imetokea umepoteza laini ya simu, itakuwa ni rahisi kuunganisha namba yako katika simu nyingine kwa kutumia QR code. Pia kama ukitaka kuhamisha namba yako ya simu, unatumia QR code na Bluetooth ili kuunganisha simu nyingine bila kulazimika kuchomoa laini. Kwa sasa watumiaji wa Airtel na Vodacom wanaweza kuwa na eSim katika simu ambazo zinakubali teknolojia hii. Pia inakuwa ni rahisi kutumia namba zaidi ya moja katika simu ambazo zinakubali mfumo wa eSIM card na laini ya simu kwa pamoja. Twende sasa nikuelekeze mfumo huu unavyofanya kazi. Chukua simu yako, chukua kifaa chako, unaweza kupiga *06 kutazama kama simu yako ina mfumo wa EID, mfumo mpya wa eSIM card unaokuwezesha kupeleka laini katika simu nyingine pasipo kutoa laini.